upando bahari ukomelano wanrupia iluwa zade wadumkome haso haso ndo wanrua zade wadumkome ngutsaho yake upando ilia dokomelo aswafini wanrua zade upando uyo mru mkomoro wakamelia wilo jimbo ngutamani Mungu iyodu wanguombo iyodu wanguombo Mungu yake upando yake upando yajiangamie yajiambe yambe ukahangamiziwa yabo umru atamani Mungu uke upando la chaparole ndio subhana mtu mwana na mwana mtu katuelewe hadisi bofu besenga botsawala watiaje mukabu futi parolishia ngabotsala mbese parolishia bofungwa ilijo botsawala watiaje mukotsilishia le habari abesenyi do shia mushala timbo hilo umkomuru wa kamiti yeko abo uomba odua utamaniyo kutsuhamba maskine kamgo hanje la wali maskine kamgo hanrende mramungu maskine kamgo hantoa shando tsokawa ilo yondongo yakamilu ngombo mungu maskine ekame upando ekawa upando uke upando miri upando wanrupia wadogo komea haso haso ando andwazad yani ana bweni bendu jo komelo ni mwanamshe ngotsotamani uke jembendu hiyo ili udo komelo ando andwazad ai ye kutsotamani wakati wa let au kaye tualeta ndopia watso kanti vonyu maju rana ume ranash ili wado jabo ukanti ya bao ya ukutwaza hao ukaye tikaira karuta mani ukamshana ukamshana woko hiyo pia ndotso virap rana ume ranash watsenda wakanti harimwa yemnamsha yekutotamani yo waka wakaimnamshana waje wakalantizwa tena eko muhimu ndondoza adi wa ukenti wa hukome ekutotamani wakanyuma wakamshana na mabwiri wadotolewa hapo la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim gamjuri samisha hakika se dogoze fundi na rinjio karimwa ze aya haizo kawendele yandukana owandu wa maka wajo hamtume watamani zenrungozi ukangwanzo were wabaya ikazini kweli zuni mtume yerewa bahimnyezi mungukadzubiseze aya zenungwelezo saala sa'ilun hauzisa mru yauzisa sala hauzisa sa'ilun mru yauzisa saala hauzisa sa'ilu dola yauzisa zenongo wandu wajua kamtume wakahuzisa maswali bi adhabin waqa wauzisa adhabu ijoka huja gwanzo adhabu ya Mungu yije gwanzo adhabu ya Mungu yije saala sa'ilun bi adhabin waqa wauzisa bayana adhabu la Mungu waka lishuke Mwenyezi Mungu wangu lilkafirina laysa lahu dafi'a le bailonga lijo huja la miema kafiri wao kabati mbendo jo wa defande iyo namke makini mdemande galijo huja galijo huja le bailo lilkafirina le bayalilo litoshukia makafiri laysa lahu dafi'a kabati mrudo shinda ya wa defande nele bailo ya liziye tuliaba le bangal johuja lilkafirina laysa lahu dafi'a rahane jendila ze aya zaba hazjo ka kwele ze sekre ba mungu tsungo lezo ze sekre sha direct mnyezi mungu amba le bailo ntsulibe haleo nga mtsahawo ni mwere nilu wabaha ni wanruwa maka ntsulibe haleo le bailo lusukanga lujuji le makafiri sharaha ntsulibe haleo Nsulibia. Zabarindi. Nyezi mungu ambari mwai sura inraji. Hamba wa makana Allahu muadhibahum. Wa anta fihim. Nyezi mungu ambari imana mtuwe haadhabu. Na muangamizani. Nyi umati Muhammad. Utsanyi mjabu jahali pia nyi wanro umati Muhammad. Mjamtaha ni muangamizani ni mbeshe ni baye kakweliza nungu zinza kweliza loha mungu. Imana mtuwe muangamizana baha. Da bubalu mru wambwa mtume Muhammad herespe yahe mru mtuwe haliba ya ilo pour le respect de Muhammad no la mtume jem quel honneur mru yimtu kufu mtume nyezi mguru narirejeze ayarishie wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim mnyezi mungu amba mnyezi mungu kana ujua katojua awavelishia baya na adhabu awangamiza rangu mtume Muhammad avwa mojananyi umati uo
nisimrespekti mtu huo safi, nisimva respekti hizo juana vile haba ya lilo babu, nisimrespekti mtu huo. Allahu akbar! Non, quelle valeur! Non, quelle valeur! E kama nzano kwa tuamba, bansi kanzanje ni mtowe ni hoda honi hiyo. Shema na natu mtowa ni lovia wa lo warume batimai. Ishi, angale valeur ya. Tujua kanguwa gamu wanao. Ukabale batimai yoti kanzanje ni mtowe ni pie mwenza. Shana mshukurie. Ba mzadze ulandi ya tsongeza natu mtowa no harimuwa ye batimaila. Angale wanruhe ye batimaila. Masha mguna ubariki ba utsongeza karjatolo wa mjini. Karjatolo leho ni karibode. Wala romu njo kanza uje utsinzwa. Haribale nyumbari danzari roa buonzesha. Haribale de mzadze uinde ya tsongeza rangale. Imagine. Lande nyumba hako basi. Eka utsore mdwa njema uishi ya mruka. Wala ya para ila itilo. Shema na ya tilo wala fulani. Omji. Haribale za njema zila ya kasababu ndo vidi ya tsongeza. Anifutujendara mshukuri ye. Emroor jo ndara mtsahe ari kushukuria bari bale ye godro ile manatulanda wari wende sababu ya kutsongeza jertini wenzia ila unotenda mshukuria hata ari jerushu sabari deze tabuza majira kanizo sheisi mashamaji abalari wende we sababu abale yamana na kujani wakisha simashila mru fulani omjini hula ah wadadada imagine bwana cha kushukuri omra tsongeza sheisi mashamaji shawa kwa omra imagine ijo kamgu harira baya sisi ummati Muhammad ye demandi ya jayo ya hayayo ikau bibisi ummati Muhammad irtoka ujumwa huru wa mabaya rutsodwe ro pepo re ro mvua ya mawe hijaratan minas sama ishe aya banuo watsaha mvua ya mawe hijaratan minas sama watsaha mvua ya mawe bwe wadodzuba mawe ti glass ti la glace tineji wadodzuba mawe yangamiza wandwe hifa yededuwa watsaha ngizungaba amdojuani behe ya yandabunga jo huja shani lindo wakati makhsus akhira yo amlindo ntswaki ya manje nangamize makafiro oyo ntswaki ya shahunu duniani imana ntsomwe re yanile baya hilo mwalitsa de mtume uwo Muhammad daboya loya Allahu akbar kel valeur na mumtini je emutse na mtume Muhammad wallahi na mumtine je emutse na mtume Muhammad na mumswali yetse na mwambi Allahumma salli wa sallim alayhi ewe mbwa tsongeza rutsoha vibiwa yatokama na bahini jusatasiraju anga tsungona mvua ya mawe homala honire tsambaziwa badi mtume we hanziwa ni Mungu ijo kavana bahini sukuraju karutoto kunda vanu mvua ya ndisa tsine zvisha mawe ritsambazuzwe magari zenyumba rido hufenyu sukurutsodziha mvua ya mawe Shamgu haba ntu ibeha. Heza bari amto respect mtume wa hangu wana mbea. Ranzingu harumu ummati huo. Subhanallah. Wama kana Allahu liyuadhibahum wahum yastaghfirun. Mnyezi mgwarda mba. Tibasi. Beshwa waja wafanganai wafanganai. Ike athabunga mzoi dzube. Amjoi ziya tena. Ika mgwadingu hamba astaghfirullah. Na mridimu ambi astaghfirullah tena. Bofu, endeleze ayazadu ngao. Nga muendele. Shana mwambi astaghfirullah tena. Mswaliye mtu mwambi astaghfirullah. Izo ndongo mbili. Mguka turangamiza, hauka mtu mengo harumo ummati honi. Yabili, mguka turangamiza, hauka heni wakati sihamba astaghfirullah. Ah, imana mguka turibesh ya mabaya madziruhu malahoni hatu. Yatungori proteje, dawo mtu mealu harumo ummati honu. E yabili, dawo redungu hamba astaghfirullah. Heni wakati dahoni wadungu amba astaghfirullah, mgu yotso wakifadhile dahoni lana na athabu. Ah, ikale dahoni leni wakati astaghfirullah, mgu yotso wakifadhile na athabu. Hizo yitojua kiri harimadaho, warenge ya astaghfirullah hiyo, waifanya uradi, spesiali, wambele o dahoni hunu, garanzora ambe astaghfirullah, milifuwa. Hawanyise, yitojua kiri, basi mgu wakifadhile dahoni linu ni mabaya. Hauka hiyo, nyezi mgu waifumbari mwe, aya, nizendo wambili isu, zuko uzi ya baya. Mtume, wayalwa Tujo kirida kwa niwa kensa mbina mchiri kensa nende. Rijane uradi wa astaghfirullah mgari tole lembayo na kwa nikuna riproteje ne maduine. Waheze shifuba moro ne zeroho mbine masahiri ne mazeto. Mjibu ototu. Onduwa kensi bismillah koko. Haa ntufani haa. Risufanya astaghfirullah mara elfu wa umara elfu mbili ya umara. Jemjua wa mtujuto mkensi ya wa bismillah. Wala astaghfirullah mara miambili mara taru. Wala jane tiranti turuwa saye. Alhamdulillah. Narendele. Eshelezi sikribanga po sekrezi njaba sangarijamu. Aiso mnyezi mgungwe lezu. Saala sailun. Hauzisa mru ya kauja ya uzise bi athabi waka. Ya athabu ya bididzube waja watsaha mtumele suala ilo timtafsiri yani timwelezani. Lilkafirina leisa lehu dafaa. Ye makafiri kwa tina mru jo wa defande usikuleba ya walitaha mgu ya jo wa beshe yalo. Haa.
ليس له دافع من الله لا لبايلون قال جولة وغمية زمنك ذي المعارج من وين زاو وتكفو هينا بين رواها وجو بوف إليزاندر لوين رو جونجو هرمي أيا دونغا ولو يلي نونف غابو أيا جابو يا مو تعرج الملائكة أبوندو ولو نونف صاف أبوندو ولو يي سكر صاف دي أيا دونغا فان لو ولو زي دوسي صاف لو ولو زي دوسي بوف رهاني جوا سلي أيا يلون دوسي صافي Mnyezi mungu wame ndini minallahi. Leba ya ilo mwalitaha ilonga lijolo kwa mnyezi mungu. Minallahi. Dhil maarij. Yende ulona haina mba hindu ya heya juu ya tukua. Maarij mbendu ya hawa juu ya tukua. Je al maarij. Yende ulona utukufu wa hawa juu ya tukua. Maarij. Yende ulona ya arsh. Ok arsh ya hingi yobo juu. Maarij. Yende ulona zambi nguza hai. Ukazambi mungizo waju. Maarij, ya undo mahala ya lono, mahali kawazero kwa zaho wa amini mungizo wa sulio. Hizo maarij, da haina mba hindu ya tuku haya nda juu. Yohamba maarij. Ye ulona, ye zinru za tuku haza heya juu. Uko utuku za mru, da imye zimungu wa eche. Ya tuku ziwa ni mungu, kabati mwanadamu oshinda ya msise. Au kamuhunde ulona utukuza no heza juu. Nda ya yeche. Yangwa dhil maharij. Yende ulona haina za heya juu. Haina za tuku haza haju. Yende uzifanyo wa yeche. Haheza zembi ngubo juu. Kabati ujomba tindizo zizubisi. Ujoka uyenga zembi ngubo zizubisi. Kabati. Ye arshi ya mungi obo juu. Ye heza ndaye. Ujoka mbe arshi zube. Ndaho. Kwe heza ndaye. Zero kwa sahuwa mini zuhu ya wajui. Kutoka mba zizi he. Ya heza ndaye. Mru fulani mungu kwa muheza daraja. Kujajibiwa. Ewendo. Kwa kulo shinda umsi seze daraja mungu ya muheza. Mtaze fulani mungu mtukuza. Kujajibiwa. Yothafira. Shadhil maharich. Mungu wende utukuza heza juu. Aheza. Ari mwana mshe fulani ya hundu bahati jau. Yeza barindi. Anja jibiwa. Ewendo. Kwa kuna ushinda. Menye umdeye umchamfue umrende tihinu kuna ushinda umsisi dhili maharish umungu de uhezo juu haina za haju za mungu yende uhezo juu, yende utukuzo yende uhezo, ya mungu joko ufanya haizo kabati ujo shinda, ya tukuziwa hatukuziwa, kabati uko shinda awe, subhanallah, haizo minallahi, leda ya ilo lijuka hirewe makafiri wawo ngarijoka ula wanana mnyezi mungu dhil maharij lola mwenza haina za tuku haza heya wonju zonzi pia izo za haheye minallahi dhil maharij tarujul malaikatu e malaika wa mnyezi mungu wuhe ya hombinguni waridi wado zuba uharima ye arudi tarujul malaikatu taruj ye malaika wa heya wa hombinguni waruhu wazimaneshe fuwa hii malaika wa mba Jibril. Yika kushia ruhu. Wadaika Jibril ni ufumbulu hawa. Al malaika de malaika pia. Waruhu. Neshe fuwa hawa daika Jibril. Basi wawuke ya gombi nguni ilaihi. Huso ni mwahe. Fi yaumin. Harimousi kuikawo. Mikdaruhu. Ye example ya hayo na namna ya husikuwe. Kabranza ekivali hayo. 50,000 sana. 50 ans. Fundiye lezandore lewendo. Ya ya. Mgungura mbiyo kana. Imalaika woka hombi nguni. Ngamjua woka hombi nguni hoheya. Distansi ya mahama jana matano. Doulabo ntarimwe arudhi. Hwende premier siel. Yo 500 ans. Ularimwe premier siel. Deuxième siel. Yo 500 ans tena. Deuxième ciel, troisième ciel, distance ya 500 ans. Hena mna yu, hena mbingu ciel, ata ciel yu, distance 500 ans. Haja uji uro, uharimaye ze mbingu, ata ujoka wasuli arshi ya mungu, ayo mahaminji. Swafihu. Siyo mahaminji. Basi mungu ngura mbiyo kana usiku wa kiyama. Housoni mwema kafiri, usiku wonga ujoka mziro dir, nga ujoka sawa na maha ziwi mengo mitano. 50,000 sana. 50,000 ans. Yenswa kiyama yufumbulohu. Usikudzima uwa wa kiyama. Usikudzima basi.
nga ujoka sawa na maha zihwi mengo mitano ya duniani. Mima taudun. Bofu. Yowa amini Mungu. Owa Isilamu. Yesira amini Mungu na mtume nga rujoka ajetena. Deki na mna hiyo. Tuliyaba mtume Mungu huni kodwesie tiyo bae. Tuliyaba mtume Mungu huni kodwesie ranzi. Mtume Mungu huni kodwesie. Raha mtume juni kodwesie. Ewe lewandro ye ayezu na hambia ranzi. Ye makafiri. Yensihu ya kiyama. Nga ujoka yande. Itoka lo kom 50 milan dan se ba monde. Kaina ukahama mwezi. Sikuzima ilonwa bado usiku wa leo mle. Usiku wa leo mbole. No. Baso usiku wa kaina ukamauri emwa. Kaina ukalohama ena. Kaina ukalohama duezana, truazana, diza. Nga ujoka la hama maha mingabi. Mahazihui mengo mitanu ya duniani. Mahazihui mengo mitanu ya duniani. 50 mila. Wawusiku uzima basi. Wandungu wajuhima. Ha? Usiku wa kiyama unumle. Ile gungu ambilo kabo bango ni kiyama abo. Ha? Lo bango ni kiyama. Bado usiku wa lewo mle. Iba nuwaka uheza. Wandungu wahimete. Ha? Ha? Mpaka maha mengo mitanu ya duniani. Ndo usiku wa kiyama udungo vumbwa. Usiku wa kiyama udungo vumbwa. Ndo bangwe ni kiyama. Baso usiku. Usiku wa kiyama udungo vumbwa kama udu bangwe ni kiyama. Uwanga ujo ukasa wana maha mzihwi. Si maha mengo mitanu. Sepa 50 ans. 50 mila. E aya yamba khamsina alfa. 50 mila. Alfa tana. Yusuf Ransi wamzei. Yosu Fransi ye midunge jodo tapala bomzei engo numri ye hima dezor deta mrutso le mabofu wa manzon lale tile mewe mindu ye mindu engo numri ye hima ngu swali ranzi mrutso fanya 30 minuti mrua le mewa engo numri ye fanya mbao hazi hodukani mrutso hima katar deta senkar deta mrua le mewa ta angu anzo atsa imbaba anu ya kenzi nabala mru nge na maji ya huu nwa na konjilater na fiju mru koka muhara. Fatuze huu mru tsohi maja uyanyame wansi katu subutu udisa, katu jusa mato, katu buje, katu hula. Shando tsohi maja huu hata mru alwe waza mahazi hui mengo mitalu. Yonferi ya latefu. Yonferi dotoka mru ahine. Ya bobasi. Ya watara hakuwa tujuje wabura hakuwa jajuje huu. Bofu, wanura hakuwa jandiso uzizu. Watsungwa hima basi. Yonde umla presentasyo. Dutuka wanura himi basi. Wa presentasyo ya mferiyo. Wa himi siwa bae. Nguwa gwejuka hama 50 mila. Yo wanruwa amini mnyezi mungu bofu. Ndi nguwa joka aje. Waswali yofunga wanza wa dini wa Islam. Mtume nguri ni kudwesie. Iyazamba mtume wa yabasa tena. Ulatitowe ayat tafsiri. Aba hangarja uharimu wa dwesie. Tainu mtume nguri ni koyo. Ya dwesie ndayi. Sina kumnikanie kaka mjaswali ya mtume Muhammad. La ilaha illa Allah. Sina kumnikanio e kaka mjaswali ya mtume Muhammad. No. Mpaka mswalia mtume Muhammad. Na mumswali ranzi mtume Muhammad. Ngo wakati woni mnikane dwesi ya mtume ya yamba. E mtume hambaje. Mtume hamba amal mu'min. Amal mu'min. Fatakunu. Kawakti salatihi l-maktuba. Ya Allah. Mtume hamba. Salamu salamu. Au kama kala hamba. Shamri silamu ya amini mnyezi mungu. Ye mahazihi mengo mitani yu yivumbulu au. Ijoka uviti wa usiku wa kiyama husoni mwema kafiri na wanruwa mroni. Basi o wanruwa amini mnyezi mngu wanzwe dini. Ye mahazi hume ngomitanu iyo. Ngejoka hama kelke minuiti za usu aliswala ya farodhi. Ikawa ure nga sanke minuiti uswala ya dhuguri. Yende namna ujo usante. Mungu joka uweha teknoloji na ilmu na utulivu ntujwa ndawubi. Kuna usante ukabalahu himi
dakika za depanse za dakika uko uswalie swala ya farudhi. Imakafiridu watuka uona leba hilo. Shaya amini mgu, gujoka hamazila 5 minuiti. Kana usante. Bumwana yabo, no, ila daba saa deja 2 minuiti. Aba 2 minuiti, mjua sante barongo. Mjua sante to. Kujua sante. Hununga rifao. Urisa deja sarfanya mahazu hima ngomita nunga rena. Aba zina ngomita nunga. Mira once la rumaye che fuli sha yarshi ya mguban umso planena ulala ta ta tamna tamin tsanzan juheban amba ko tsanza ujua wa mungu afao subhanallah.